Chicken farming is an important venture that can be used to counter unemployment in Kenya. Due to high demand of chicken market products, most people have started engaging in chicken farming for commercial purposes. To explain more about chicken farming, we meet Mr. Muli, employed to take care of the chicken in Kitisuru estate of Peponi Road. Tumeanza hiyo story ya kufuga kuku majira ya vijana na vitu kama hizo. Sijawahi fuga kuku beleni hapa. Lakini ilibiti nitafute jizi naweza kukulia mizunguko. Na ikabiti nikatafuta kibarua nikajiriwa kufuga kuku sababu si sababu yenyewe lakini nimejiriwa. Na nikajifunza kufuga kuku vitu kama hizo ndio nitapata maisha ya kesho. Kwa sababu kazi ni dini haipatikani. Kulingana vile tunataka kitu hicho. Chicken farming can be used as a source of employment. Mr. Muli has used chicken farming to counter unemployment. Na kwa ujumla, ufugaji wa kuku unaweza ichukulia kivipi? Kwa sababu ufugaji wa kuku ni kitu ya busara sana kwa sababu ukijaribu kwa uwezo wako ufuge kuku hiyo itakuletea faida kubwa kabisa kwa sababu itabiti wale kufuga hizo kuku vile utajaribu kuzima daily sikuwe safi sababu ukisifunga kwa njia ya safi itabiti ziwe na madhara fulani. Poultry should also be kept in a clean environment. This according to him, the drinkers should be extremely clean, cleaned regularly in order to avoid high cases of diseases that may emerge due to poor sanitation in the chicken poultry. Itabiti wale kufuga hizo kuku vile utajaribu kuzima daily sikuwe safi sababu ukisifunga kwa njia ya safi itabiti ziwe na madhara fulani sababu kwa ufugaji wa kuku si kitu rahisi vile watu wanafikiria. Itabiti ujikabiti kutafuta vile utafanya sababu hizo kuku sikuwa doku. Utabiti hizo kuku sitafutie mahali kuna joto, utafute sawdust, uwe unabadilisha hiyo sawdust tu baada ya siku mbili ama siku tatu sababu hiyo sawdust ikiwa na harufu fulani, ameelewa ama anajua jinsi vile kuku zinafugwa. Si kitu ya kuchukulia tu kujua tu ya kupatisha na kitu tu utafute jinsi unaweza kufanya kufuga kuku sababu kitu, si kitu rahisi vile. Mr. Muli is so passionate about his job. Niko na kuku 600 sasa. Okay. Kuliwala vile na nasilisha na vile naona vile siko. Na kuna sile zimekufa lakini sasa unajua hiyo nitakuja kutoa wakati wa kuuza. Nikifika na hesabu nijue sile zimebaki ni ngapi kwa sababu saa hizi siwezi kuhesabu nijue zimebaki ngapi. Sasa huwa na hesabu kwa sababu naandika kwa kitabu yangu wakati naanza kupeleka sokoni. Itabidi sasa niangalie sile zimekufa na sile zimebaki nimeuza ngapi na sijakula ngapi. Yes. We are able to go round the chicken poultry. The poultry is well ventilated through being enclosed with sacks and wire mesh. The sacks are closed for the young chicken less than 1 month in order to protect them against cold, while the older one above 1 month are left open so as to give them enough air for breathing. In order to understand the basis of starting a chicken farming project, Mr. Muli gives us the requirements. Sasa chakula yenye huwa tunaitumia kulisha hizi kuku. Kuna chakula ya kwanza kama kuku siko dogo. Kuna chakula inaitwa starter batch. Okay. Hiyo ndio huwa tunaanza kusipea sikiwa doko, zinaenda karibu wiki tatu ama wiki mbili na nusu.
Sasa zikishafika kiwango hiyo ya wiki mbili hapa wiki mbili na nusu, tunabadilisha hiyo chakula. Sababu si biashara kuwa kubwa kubwa kidogo. Okay. Tunasipea chakula kile inaitwa finisher batch ama finisher pellet. Okay. Hizo kuku ndio sasa tutakumalizia kidogo tukuje tuuze. Lakini sasa sikiwa dogo kwa hiyo starter batch, sikiwa dogo kabisa kwa siku, naweza kusipea hiyo chakula once ama mara mbili, sababu sikiwa dogo huwa sikuli saidi, sinatumia kama 20 kg per day. Okay. Lakini sasa ikisha kuwa zikikuwa zikiendelea kuwa kama wiki moja, wiki mbili, zinakula zinatumia almost 30 kgs, 35 kgs ama 37 kgs kwa siku. Kwa siku. Sasa zikishafika hapo zikibadilika kuwa wiki mbili ama wiki mbili na nusu, zinabadilika kuwa kwa sasa kwa vile cha maji ama vile cha pellets. Okay. Hapo ndio sasa huwa zinakula sasa tunabasiona siko. Saa hii siko na wiki ile ama wiki sinaenda wiki tano. Sasa hapo ndio huwa sinatumia 50 kgs per day. Ama sinatumia 40 kgs ama 45 kgs. Kulingana vile siko, sababu itabidi ni sipea mara mbili kwa siku. Twice kwa siku ama 3 times kwa siku. Sasa hapo ndio huwa sinatumia zaidi. Na nisipofanya hile inaitwa scale, sinaweza kula almost 100 kgs. Okay, okay. So hapo lazima uzipimie. Sasa hapo inabidi sasa nisipimie, sababu nikisipea kwa dilwa hata unapata naweza kuangulia kama 20 naweza kusipea kwa mtu moja. Okay. So itabidi nitumie scale nione vile nitasipimia kusipea ile inastahili 20 kgs, 40 kgs kwa siku zinatumia 20 kgs. Okay. So hiyo kitu ndio huwa natumia kwa ufugaji wa kuku. Chicken waste is also used to provide manure. This manure can be sold or used for planting by the farmers. According to him, they use the waste as manure. This enables them to plant banana plants. As you've seen, he manages over 600 chicken. Through this project, he's able to provide for his family's needs. Hiyo tomato tunauza. Iko tayari kwenda kuuza kwa kupeleka sokoni. Lakini sasa ukilinganisha na ufugaji wa ng'ombe ama mbuzi, mbuzi itabidi ichukue kama mwaka ama ng'ombe ichukue miaka mbili ndio kupeleka sokoni. Lakini sasa ufugaji wa kuku iko na mafunzo iko karibu. Na hapo kama ni watoto unasomesha shuleni, unaweza kulipa fees. Hata ukiongea na mwalimu unaweza kuongea naye kwa umwambie niongezee riba. Ama wiki ama ya hata wiki hii hata wiki tatu hata tusema mwana. Na mwalimu anabilika kisi. Sasa hiyo ni kitu huko haraka, lakini wako wakini sana leo kama wako ndo sana ndini. Kufika pia jiji uwezi kuuza. Kwa hivyo kuku na ng'ombe siko tofauti sana, ufugaji wa kuku iko rahisi. Chicken managed by Mr. Muli are meant for meat. The chicken are slaughtered after 3 months for meat. Regarding the issue of slaughter, Mr. Muli advises. Kumbe kuku zinastahili, kuna watu wale maarufu wanajua kuchinja kuku. Si mtu yoyote unaweza kuokota kwa njia tu mwambie aende mchinjie kuku, si kama zile za nyumbani makatakata unachinja vitu kama kuna style. Zinastahili kuchinja. So wakati nilifuga kuku, ile matatizo nilipatana naye siku ya kwanza kuzipeleka sokoni, kuna watu nilipa wachinje wachinje kuku. Na wakati walichinja hizo kuku, ilibidi sinichukue kabisa, sababu market ya kuku kabisa ilibidi sasa ikawa labda hata tunapea watu vitu kama hizo, sababu sinichinjwa kwa staili nyingine ambaye haieleweki. Sababu wakati tulipeleka kwa ile hoteli ilikuwa inastahili kuzipeleka, mwenyewe alitwenda na kuambia kuku asikivu namna hiyo, na tayari tumechaa sukuma na gari mpaka kule. Sasa ikawa ni hasara, ikabidi turudi na hizo kuku tuende tuombe mahali tuweke, kwa sababu hatukuwa na experience ya vile kuku zinafugwa. Muli also advises us, due to high number of increased donkey slaughter meat in Naivasha and other parts of the country, the future of Kenya is chicken farming. Ufugaji ya kuku si kitu rahisi vile ilikuwa ndio wakati nilianza kufuga. Nilikuwa naona ni kitu kama kule nyumbani tunafuga kuku, tunashikia mahindi, vitu kama hizo. Sasa ufugaji wa kuku inahitaji na mahindi. Sababu ukishafuga kuku kitu cha kwanza, pale kuna
kuna zile vitamin unazitumia kuzikuweka kwa maji. Usipoweka kwa hiyo maji kwa 5 days hizo kuku zitabidi zikufa. Kuna ile ingine ya kama vitamin pia ingine ya kachupa unaweka wazi kwa hizo siku tano. Hasa inabidi hizo uweke. Hapo tena kuna dawa after sasa kama sile zingine kwa sasa siku siku kwa hiyo. Sasa nimebakisha karibu siku tano nisikia kuna dawa unaweka kwa maji hapo unaweka kwa maji. Hiyo sasa siendelee vizuri bila kukufa hivi kama hizo. Usipoweka hizo kisha hizo zinakufa. Sasa tunasoma lakini masomo nafika mahali nakosa hata wizazi vile kazi hakuna. Serikali hawajui watu. Si lazima ukipata ile knowledge umepata kidogo. Uko na akili ya kujua jinsi kunaweza balance maji. Unaweza balance chakula vitu kama hizo. Unatumia hiyo bahati kwa kulisha kufuga kuku, unatumia mapato yako, kama ni kuoa ukichaoa kama unafuga kuku, hata unashinda mwenye ameajiriwa kazi. Sababu hiyo kazi ukichaa bendeni kabisa. Utakuwa tu ukipata kwa kazi pesa kwa njia yoyote tu unahitaji, sababu unaweza kufuga kuku, unachinja, unapeleka sokoni vitu kama hizo. Kwa hivyo chenye naweza kuwashauri wasikaa chini, sababu hii kazi wakati tulianza na kuku 500 na saa hii bado tunaendelea na tunajikaza tu na ni matumaini yako sasa tukiendelea hivi tutakuwa tukifuga kama 5000 hata 2000 au 3000 kitu kama hiyo. Chicha of Kenya is chicken farming where the demand for chicken meat and eggs have increased. It's time as youths we thought better on where to invest in. Let's embrace chicken farming and the issues of unemployment will be a dead story. Kazi tabu yote takupata ukienda kuona mtu wa kwenu.